Kanisa wa St. Joseph the Worker ula usokoni wa wote. Yume na onduwa utani ya itina wapo Francis kusovia diocese zao ya Makueni. Ila kwa oyu iketa wa Catholic Diocese of Wote. Bishop Paul Kario Kijiro ula kwa oyu niwe Bishop wa Diocese ya Embu. Ekuatiwa kwitha Airscope wa Mbe wa Diocese isunzao ya Wote. Father Nicholas ula ni mudhembi St. Joseph the Worker eina uwa kueta. Nduku ma paparish ya Makueni, assistant priest. Na nenda unene angewa ya diocese nzao, Catholic diocese ya wote. Ni unduwa mbe yete netiwa mitoki. Na tiwa mwayomu nopio, nundu mboya yutunituwa na neso ungeiwe. Tuyumbanitia kumadhocha bishop wa mbe, wa diocese ino. Na kuduku miwa. Mdini wa kanisa nungu kuendea na kuenda nesa. Dao sisi ino ni kuwete mausiwa maingi mno. Unuwa mbe. Ni kusobia miana ya mawia. Nundu ofisi ni wa askofu. We maofisi maingi department mingi. Na weze ya nisi enda adhoku mi. Kwa angaleka ni unitu mbatuwe na ma secretary. Ma accountants. On the labor. On labda office messengers. On even watchmen. Security man. Naswo then on meko mundu teyo na we anono kwa mundu na usiri. Na chakeli na osisi la yemba yo bakube. Pe on makilizo mato me issues yona sielo o kuneno na sio no as off. Kube yemba yo laisi kwa na mona mona sisi kona ni tena na mitwana. Yemba yo laisi kwa kwa na bijo bakube. Nuru maiti na maendete masaku bijo kwa baba kube ute. Okawa makamona. Chakaratu dao sisi go baba kube uduko mino meselaisi nundo bishop we no man ondu parish ye ende endo mituki nundu si no siwa kube ni parish si basa mbato no kupiko bo kwa mituki na akatumwania na akiliso asuna athembi la mio ndoko mapopo na undulongi wa ndao si ambe yani kana mawito no me kuongeleka nundo labda no kuida tiona atina athembi ingi ndao si masapo nyinene kwa atina athe mbinge, lakini yuno ni atu kandao siziyo ka uithi athe bilabida noa nini na kwa kutumiki u, yuni beko wangu noya mawito mawito mayonga leka, mawithembi, sister, brother wana metuwa anone ni kanaweze hizi ya kanisa ni ya ene ya nakuya kwa mituki na hindi kilaki ingini usia na waa silikali na kanisa na uimbo waa thengea ni anu yubisho uimbo waa kubida ba ofisi ma silikali waa kaundu waa makuwene kwa uwe imbo pena wane na siyo kwa mituki na maondwala maile kui kwa ni kanisa hii nguwata ni na kaunti ni meki kwa mituki nundu ni beimbo peku nena wasio mekisio ni okimwe asanti.